Kijana ndio kosa kuna gari hapo. Unanya huko kilese. Ukabava. Amen. Wow. Kijana ukira family. Haya nita kuasiali. Ah. Ukaitwa asiali tu. Asiali hizo tuendeza mbona. Oh ni daddy. Nalima. Nalima akiba yuma na mtui. Wow, thank you mno. Tau yutu kaidia mago tu kaidia, ay mister wonderful. Amen. Thank you so much. Baba ni uko Italia? Italia na Nairobi. Na kaimba na. Pati tata ko jam dia choro. Na de monoki, beta na ururu, no lo amo ile to to mere. En ko ne ta ni ko ni mete. Na no ke ani jo ke ta ni ha ha, bere ani. Ni ka ba ni. Order. Order. Ah. Tuadina la kinyanya handu aigua order agetia kima ya matu. Kinyanya dia na ke. Na getio kinyanya family. Family. Atrini.